one of William Ruto's grudge against George Kinoti and the DCI started way before the elections. Kinara wa chama cha Azimio Raila Odinga amefichua ya kuwa chuki iliyoko kati ya William Ruto na bosi wa zamani wa DCI George Kinoti ni chuki aliyokuwa nayo Ruto tangu hata ama kabla ya kura za Agosti 9. Raila alifunguka ya kuwa Ruto anatumia utawala wake kuweza kumwadhibu George Kinoti kwa chuki yao waliokuwa nayo tangu hapo zamani. Nikirejelea maneno yake, Raila Odinga aliweza kuzungumza akisema hivi: William Ruto's grudge against Kinoti and the DCI started way back before the elections. Ruto appears to believe that the coming of the UDA regime is a perfect mandate for him to punish officers he had a grudge against. We are here to say no. Raila alifichua ya kuwa Ruto anatumia utawala wake kama rais kuweza kuadhibu maafisa aliyokuwa na chuki nao katika serikali ya Uhuru Kenyatta. Ruto appears to believe that the coming of the DCI, of the UDI regime, is a perfect mandate for him to punish the officers he long had a grudge against. We are here to say no. Kama ulivyosikia, hayo ndiyo maneno aliyoweza kuyaongea Raila Odinga kuhusiana na Rais William Ruto. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, unalipi la kusema kuhusiana na ripoti zake Raila? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.